Naam, amri ya kutoingia wala kutoka Nairobi imewaathiri pakubwa wale kutoka kaunti jirani waliokuwa wakitegemea safari hiyo ya Nairobi kujikimu kimaisha. Miongoni mwao ni madereva na makondakta wa magari ya usafiri wa umma kutoka Machakos ambao sasa wanahangaika. Enoch Musi alitangamana nao na hii hapa taarifa yake. Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kutoingia kwa magari katika kaunti ya Nairobi kutoka kaunti zingine, tumepata nafasi ya kuongea na madriver na makondakta katika stage ya Machakos inayotumika na magari zinazotoka Kitui, Makueni pamoja na pande mingi za Machakos kuelekea Nairobi. Sisi tumekuwa tukitegemea msaada ya kila siku. Pesa yetu, mapato yetu ni ya kila siku, hand to mouth. Na sasa ile kitu tungeomba serikali ni tuletee msaada huku. Juu sasa ukiangalia vitu kama sanitizer saizi ni za pesa, ingali hatuyuko kazi. Nazo ukienda kwa choo kama hizi za public unapata condom ni bure. Eh? Badala ya kutuletewa hizi condom, zituletewe at least sanitizer zikuwe ni bure, sanitizer na face mask. Si tumefungiwa nyumba, tunataka pesa ya nyumba. Sasa ile shida iko mingi sana. Watoto hata hawana, watoto hata hawana chakula. Hata asubuhi hii tumetoka nyumbani, hatuna chakula kupea watoto. Hata hakuna chini tunaweza kuwapea. Sasa tunaomba serikali tu tusaidie tu. Sasa gari zote zimesimama, hatuendi mahali, tunashindwa. Hata landlords wetu wanataka pesa, hatuna. Tunaomba kama ni kusimama tusimame wote. Okay, ningeomba sana. Hata kama sio kupewa sisi wenyewe, kama hata kama chakula na mahitaji ingine inaweza pewa sako, at least itufikishie juu hata aturuhusiwi kukusanyika mahali pamoja. Madriver na makondakta wanalalamika kwa sasa wanaumia kwa kutokuwa kazini hizo masiku chache rais alizotangaza. Na hii njanga ya corona imetufanyia kazi mbaya sana. Sisi Nairobi ndio epicenter ya kila kitu. Na watu wote wambilia wote wanatoka Nairobi wanaenda manyumbani, kutoka nyumbani kuingia Nairobi. Sasa tukikatiwa hii ya kwenda Nairobi, sisi kama makondakta tunaumia sana njoo tuna mafamilia. Na hiyo familia inategemea sisi kila wakati, hata wazazi wetu wanategemea sisi. Aidha, madereva na makondakta wanaomba serikali iangalie venye wanaweza saidika kwa kupitia kwa msaada wa chakula ili waweze kujimudu wao na familia zao. Nikiripotia Citizen TV kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.